Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hijra Islamic English Medium Pre and Primary School iliyopo Kizota mkoani Dodoma inawatangazia wazazi na walezi wote wa Kiislamu muhula mpya wa masomo kwa darasa la kwanza kwa mwaka 2022. Shule ina mazingira mazuri na tulivu kwa kujifunzia. Pia shule ina walimu mahiri na wa kutosha kwa masomo yote. Shule ni ya kutwa kwa wavulana na wasichana. Ada yetu ni nafuu na inalipwa kwa awamu nne. Usafiri ni wa uhakika na salama kwa wanafunzi. Fomu zinapatikana shuleni au katika tovuti ya www.ipc.or.tz. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0718-661992 au 0685-745458. Malezi na elimu sahihi awali kwa mtoto wa Kiislamu. Hijra Islamic ni jukumu letu. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Wabillahi taufiq.